wewe. Mimi. Ni nani? Ni Dani. Unataka nini? Nimetumwa na Mr. Kundi, waniambia nisaini ya duplicate yako ya ID. Kuna kitu anataka kwenda kukuapply. Kwani ulikuwa unalia? Ni stress tu za maisha. Pole. Dani, njoo kaa hapa. Njoo. Dani, nafikiria mimi na wewe tunaweza waka. Namaanisha? Acha kujifanya mjinga, najua unaelewa chenye namaanisha. Kazi tunaweza fanya. Uko na dimu? Dani, unajifanya ngazuzu na najua nakupenda. Najua poa buda yako ni bosi wangu. Hii wezi wako. Najua budangu ni bosi yako na nakupenda. Acha nirudi job kabla nianze kupigiwa masimu. Dani, ulikuwa umekuja nini? ID. Hiyo tu. Chica.